PDF, pression blanc. Dommage. Mon général, commandant, votre agent IPDF, pression botte. Merci. À vos autres, mon général. Botte, mi. Yo pon de mi, botte, mi. Viens. Tu vois, gauche. That's you, why you were cooked immediately in front of the airport. Tahiri kusikia kama anaweza kuwa adui, anaweza kuwa ADF, inafaa kuya kutujulisha. Tunasikilizana? Na manamba yetu, manamba ya bakwamanda yenu, batanupatia, muyue, kutuitaka kama shida hiki. Haina juu ya kuchongea mtu, kufanya kitu, na mchongea juu tu, mulikunya pombe, mnakosana, unakia kuchongea pana vile. Dick Olum. Niko Mugande ya karibu na sehemu na karibu na buni ya Mahagi hapo. Tunafanya pale leka sehemu ya samaki pale Mahagi por pale. Ndio nyumbani kwangu kwa upande ya Uganda. Nimefurahi sana kuwaona na nimefurahi sana administrator na general Bobele kuleta mimi niwaone. Hii jeshi yote naona ya UPDF yenye unapita pita hapa kila siku ni jeshi yangu. Mimi bado nimeletwa mpya. Nataka muwasaidie. Kama kuna mambo ya ADF mnasikia, mnawaambia kimya kimya. Tunaelewana? Mnaambia Colonel nani? David. Colonel David atafanya pamoja na Colonel Kasule hivyo watu. Huyo ni kamanda yangu ambao anachukua eneo hii yote. Yeye anakaa pale mkakati. Yeye anakaa mkakati. Unamuona anapita hapa sana. Kama kuna shida mnaambia Colonel David na Colonel Kasule kwamba ADF iko hapa. Sisi kazi yetu kuua ADF ambao unaua nyinyi. Tunaelewana? ADF kama naiba nyinyi na uua nyinyi, kazi yetu imekuja kuwakamata kama wanakubali. Kama wanakata tunawaua porini huko. Lakini kama wako na kiri, waamue wajitoshe porini warudi wapi? Nyumbani. Sisi hapana uao. Tunaelewana? Ndio. Lakini kama wanaendelea kaa nyuma wanasumbua watu huko porini,
Colonel Kasule na Colonel Davidi wanaweka jeshi pamoja, tunawafuata kule tunawaua. Lakini ni kizuri muambie wapate silaha yao na watu yao warudi wapi? Nyumbani. Kazi na kwa imekwisha. Tunaelewana? Okay, so.